Habari zinasema kabla ya kuanguka, rubani wa ndege hiyo alibaini hitilafu akiwa angani na akaomba kurejea uwanjani, lakini ndege ikaanguka akiwa katika harakati za kuiokoa. Ndege hiyo ilikuwa na abiria kutoka mataifa 32, wengi wao wakiwa ni raia wa Kenya. Nimezungumza na mwandishi Mike Omaira kutoka Kenya kujua hali ya watu waliokuwa wakisubiri ndugu na jamaa zao katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, ambapo ndege hiyo ilitarajiwa kutua. Wakenya wanaomboleza, nchi inaomboleza vikubwa, kwa sababu wengi hawa walikuwa wanasafiri, wengine kuingia humo nchini kwa mikutano mbalimbali. Kama mnavyojua ni kwamba shirika la maendeleo ya mazingira la UNEP linafanya vikao vyake mjini Nairobi kuanzia kesho, vilivyoanza wiki iliyopita, na hata kongamano kubwa linaanza kesho. Na wengi wa hawa walikuwa wanakuja kwenye vikao hivi pamoja na wengine ambao walikuwa wanaelekea nyumbani. Na kikubwa ni kwamba majonzi ambayo yametukumba hivi sasa, kupoteza watu 32, ni swala ambalo ni kubwa sana. Waziri wa uchukuzi Bwana James Masharia ametoa rai za rambirambi zake na akaelezea kwamba serikali itafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba familia, ndugu na jamaa wanapata taarifa kamili kuhusiana na watu wao waliofariki. Lakini nini kinafanya ndege ianguke? Kupata majibu ya swali hili, nimezungumza na mtaalamu wa masuala ya ndege na mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la Tanzania ATCL, Ladislaus Matindi, ambaye anajibu. Na vitu kama vitano hivi niseme. Ndege ni mashine, kwa hiyo mashine inaweza ika develop au ikawa na hitilafu muda wote, katika neno ina uangalizi mkubwa. Tunachofanya ni kupunguza inasema ni ile possibility au probability, uwezekano wa kutokea matatizo kwenye hiyo ndege, lakini useme umemaliza na 100%. La pili, ndege inaendeshwa na binadamu, anaweza akafanya makosa katika uendeshaji wake. La tatu, ndege inasafiri juu, kunaweza kuwa na matatizo kwenye hali ya hewa. La nne, inaongozwa, kuna maelekezo ambayo yanatoka hapa duniani na waongoza ndege, kwa hiyo inaweza akatolewa yakawa yana mushkeli pia. La tano, ndege inaongozwa na mitambo ambayo mingine iko duniani, kwa hiyo inaweza kuwa pia sababu. Lakini la sita, inaweza ikawa ni hujuma pia, tumeona mara nyingi tumetokea. Kwa hiyo vitu vyote hivyo sita vinaweza vikaangaliwa kama ni sababu ambayo inaweza kusababisha ndege ikaanguka. Ndege ya shirika la ndege la Ethiopia ni miongoni mwa ndege zinazoaminiwa kwa kuwa na usafiri bora wa anga barani Afrika, na ndege iliyoanguka inafanana na ndege nyingine ya Lion ya Indonesia iliyoanguka Oktoba mwaka jana, muda mfupi baada ya kuruka, na ikasababisha vifo vya abiria wote 150 waliokuwa ndani ya ndege hiyo. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ametoa salamu za pole kwa watu wote waliopoteza ndugu zao katika ajali hiyo.